نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baadakum himidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye sehemu ya tatu, kifungu cha tatu katika aya ya 49 katika suratul Ahzab, ambapo kifungu cha kwanza kilikuwa cha husiana na mambo ya an-nikah. Ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat. Kifungu cha pili cha aya ikawa inahusiana na mambo ya talaka, tukitoa kwenye mbele ya aya baada ya kusema idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Sasa kwenye famalakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, hiki ni kifungu kinachohusiana na eda. Famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoitafsiri hii aya, kwa hivyo sehemu tulionao leo ni sehemu ya idda na sampuli zake kupitia kwa aya tukufu hii ya 49 katika suratul Ahzab. Ni nini eda? Eda ni nini ilivyotafsiriwa na wanavyoni? Asema hadhihi alkalima kaifa fassaraha ahlul lugha. Kilma hiki vipi watu wa lugha wamekitafsiri? Wamekitafsiri vipi watu wa lugha kilma cha al-iddatu? Sahibu Mukhtari Sihah ambaye ni al-Sheikh al-Imamu Muhammad ibn Abi Bakr bin Abdul Qadir al-Razi, huyu asema iddatul mar'ati ayamu aqra'iha. Eda la mwanamke ni zile siku za qurui zake. Na qurui, al-qur'u, wanavyoni wasema hili ni al-lafdhul mushtarak, al-lafdhul mushtarak baina at-tuhri wal haid. Sasa kuna wanaotafsiri al-qur'u bimaana at-tuhri na al-qur'u kwa maana ya ada al-haid. Kwa hivyo wamesema hili ni al-lafdhul mushtarak, ni tamko ambalo ni mushtarak lililoshirikiana kwenye maana kati ya utahara na kati ya hedhi. Ndipo ukaona hata wale walohisabu eda la mwanamke aliyoachwa, kama ambavyo tutazungumza kwenye walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, walipolipeleka tamko kwenye ushirikiano wake kati ya maana ya tahara na kati ya maana ya ada, walisema mwanamke akianza hisabu yake katika kuhisabu siku zake za idda, akihisabu kwa ada itakuwa kuanza kwa kuingia ada, atahirike, aingie ada, atahirike, akiingia ada takuwa tayari ada lake limeisha. Alohisabu kwa utahara
ataanza kutwahirika, kungiada, kutwahirika, kungiada, kutwahirika, tayari itakuwa eda yake imefanyeje? Walolitafsiri kinamna hiyo. Sasa alqur'u ni tamko lenye maana mawili hayo. Sasa sema iddatul mar'ati ayamu aqra'iha, eda la mwanamke ni zile siku za qurui zake, zile siku za kukaa kwake eda kwenye kuhisabu utwahara wake. Ukisema waqad i'taddat wa anqadhat iddatuha, i'taddat kwa maana mwanamke amekaa eda, wa anqadhat iddatuha na eda lake likesha. Na jina al-adadu wal-adidu hii yaingia kwa maana ya hisabu, na mwanamke huwa huhisabu ile siku zake za kukaeda. Sahibul Qamusi al-Wafi ambaye ni Shihabuddin Abu Amr amekitoa hiki kilma kwenye adada, adda, adatan, muadatan wa idada, fa akharahu fil adad, akakipeleka mwisho kwa kitafsiri maana ya idadi yote, kwa maana ya idadi. Katika Al-Munjid, al-idadu amesema ni masdar ya adda, min adda, addan wa ta'dadan, ashay ahsahu, bimaana amedhabiti hisabu yake. Ahsahu kwa maana amedhabiti hisabu, ay hasabahu, amehisabu. Huyo ni mwenye Al-Qamusul Wafi, Shihabuddin Abu Amr. Katika Al-Qamusul Muhit ya Fairuz Abadi asema al-addu al-ihsa, al-addu al-ihsa, kwa hivyo kudhabiti. Wal-adadu, adad, sisi sema al-adadu idadi, adad ni al-ma'dudu, ni kitu chenye kuhesabiwa. Wa minka sinnu umrika allati ta'udduha, na kutoka kwako wewe umri wako kwa ile miaka unaoihisabu. Allati ta'udduha, huyo ni mwenye Al-Qamusul Muhit atafsiri kilma cha idda kwa hivyo alivyosema. Ama bingwa wa lugha ya Kiarabu na kitabu chake mashhuri kwenye dunia nzima ndicho chenye kutegemewa, Lisanul Arab ya Ibn Mandhur, huyu asema aslu dhalika kullihi min al-addi, asli ya hayo yote yametokamana na al-addi. Hii kutoka kwenye al-iddatu, tunasema idda yote kwa walivyotafsiri wameshuka kuingiana na hisabu. Na mwenye Lisanul Arab Ibn Mandhur asema aslu dhalika kullihi min al-addi, imetokamana na al-addi. Wa iddatul mar'ati al-mutallaqati wal mutawaffa zawjaha hiya ma ta'udduhu min ayami aqra'iha au ayami hamliha au 4 ashhurin wa 10 layalin. Akasema eda la mwanamke alotalikiwa, eda la mwanamke alopigwa talaka, na eda la mwanamke alofiwa na mumewe, hiya ma ta'udduhu min ayami aqra'iha, ni zile anazozihisabu katika siku za qurui zake, au ayami hamliha, kwa maana siku ile za utwahara wake, ama ayami hamliha, ama siku za mimba yake, au 4 ashhurin wa 10 layal, ama miezi 4 na siku 10. Haya ni maneno ya Ibn Mandhur katika Lisanul Arab. Al-Allama Ar-Raghib Al-Asfahani fi mufradati alfadhi al-Quran asema wal-iddatu hiya shay'ul ma'dud, eda ni kitu cha kuhisabika, eda ni kitu cha kuhisabika. Qala ta'ala, angalia alipeleka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru. Hii ni aya 31 katika suratul Mudaththir. Angalia kataja eda kwa maana kweli ya hisabu,
na hani maneno ya Ar-Raghib al-Asfahani katika mufradati alfadhi al-Quran, wama ja'alna iddatahum, kwa sababu wametafsiri al-iddatu hiya shay'ul ma'dud, eda ni kitu cha kuhesabiwa. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema hatukujalia hisabu yao, iddatahum, katika ile idadi ya wale malaika ay adaduhum, ametafsiri hapa kwa maana idadi yao, hisabu yao. Hii ni aya 31. Angalia neno lingine la Mwenyezi Mungu alokinasa kilima cha al-idda kikija kwa maana hiyo hiyo ya hisabu. Mwenyezi Mungu aliposema katika Baqara 184, fa'iddatun min ayamin ukhra. Angalia ametaja fa'iddatun min ayamin ukhra kwenye neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposemaje, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambaye alikuwa mgonjwa ama uko safarini akala, basi fa'iddatun min ayamin ukhra, hisabu kwa siku nyinginezo, yani zile siku za yeye kulipa atazilipa kwenye siku zingine. Angalia amesema fa'iddatu, na mwanamke akifiwa ama akiatwa hukaeda, tukisema kwa Kiswahili. Tukisema kwa Kiarabu ni al-iddatu. Kwa hivyo ina maana huketi siku za idadi, huketi siku za hisabu fulani zilizopangwa na sharia. Fa'iddatu min ayamin ukhra, kwa maana ay alayhi ayamun biadadi ma fatahu min zaman, ule ambaye ni mgonjwa ama uko safarini, ni juu yake masiku ya idadi ya siku zilizompita, fi zamanin akhar, kwenye kipindi chingine, ghairi zamani shahri Ramadhan, zisizokuwa zama za shahru Ramadhan. Ikhwatal iman, angalia hapa sema ayamin ukhar, siku nyingine za nyakati nyingine, si siku za ayami Ramadhan. Kwa nini kulipa iwe si siku za ayami Ramadhan? Kwa sababu hili lajulikana kama wanavyosema wanavyoni, ni wajibu ambao unaitwa wajibun mudhayyaqun. Unajua kuna wajibun muwassa'un na wajibun mudhayyaq. Wajibun muwassa'un, la wajibu lenye wasaa, ni mtu kutekeleza la wajibu kisha akawa una nafasi kubwa ya kufanya mambo mengine. Kana mathalan ukiswali swala ya dhuhuri, bado una mwanya mrefu wa kuweza kufanya na mengine katika mambo ambayo pia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hii inaitwa wajibu wenye wasaa. Wajibu mudhayyaqun ni jambo la wajibu wakati wake finyo sana, huwezi kufanya lisilokuwa hilo liloamrishwa. Kana faman shahida minkum shahra falyasum, yule ambaye ameweko pahala ambapo kumetokea tokeo la mwezi au mwandamo au tokeo la Ramadhani kuingia, basi yeye nafunge. Sasa ikithubutu Ramadhani imeingia, unaambiwa anza kufunga. Sasa mfano, lao ukaata siku moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo sisi ngapi kufunga? Leo tuko siku ya ngapi? Liko kwenye siku ya 15, si ndio? Sasa mfano leo kwenye siku ya 15 uwe hukufunga, kisha wewe useme mimi nataka nijitahidi nilipe hii siku ambayo nimenyacha kwenye hizi siku za Ramadhani ili sipate tabu, niwe tailipa, basi ikitoka Ramadhani mimi niangalie shughuli nyingine. Suala utakaloulizwa, utailipa siku gani? Siku gani utailipa hiyo? Leo kama umeacha. Ukisema kesho, utaambiwa kesho ni Ramadhani siku ya 16, hujailipa. Ukiweka siku yoyote kati ya siku za Ramadhani kuilipa deni yako, huwezi. Limadha? Kwa sababu wajibu huu ni wajibu mudhayyaqun, ni finyo, halisilihi kwa lisilokuwa saumu. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, hakusema fa'iddatun min ayami Ramadhan. Maana ajua hata kuambia hisabu kwa siku za Ramadhani, siku ya Ramadhani huwezi kuilipa deni yako kwa kule kuwa wajibu
ni wajibu ambao ni finyo sana. Kwa hivyo fa'iddatun min ayamin ukhar, Ar-Raghib al-Asfahani kaitaja kuwa maana ya idadi imeingia kwenye eda, ay alayhi ayamun biadadi ma fatahu min zamanin akhar ghairi zamani shahri Ramadhan. Na neno la Mwenyezi Mungu, ona kilipochukuliwa hiki kilma kwenye Qur'ani tukufu na watu wa lugha walivyokitafsiri. Mwaka una miezi mingapi ndugu zangu? Kam shahran fi sana, miezi 12, au sivyo? Sasa kwenye mwaka kuwa na miezi 12, msikilizeni Mungu kasema nini kisha na mtume kasema nini. Mungu kwenye mwaka kuwa na miezi 12 alisema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Akasema inna iddata eda, akataja kwa kilima cha eda, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum. Hakika mwana utatafsiri vipi inna iddata shuhur? Huwezi kusema hakika eda la miezi, miezi haina eda, miezi haikae eda. Lakini sasa tutatafsiri hakika idadi ya miezi katika mwaka hisabu yake 12, kwa kuwa eda la mwanamke huhisabu siku zikikoma iwe ndio amemaliza eda lake. Wamenasa vizuri sana, ni Tauba aya 36. Kisha sema wal iddatu, na eda, iddatul mar'ati, eda la mwanamke, wa hiya al ayamu allati, ni zile siku ambazo binqidhaiha, kwa kumalizika kwake ile idadi ya siku, yahillu laha tazawuju, huwa ni halali kwake kuolewa. Sasa ni idadi ya siku ambazo zile siku zikisha kumalizika huwa ni halali kwa ule mwanamke kufanyaje? Kuolewa. Ina maana fi ayami iddatiha, mwanamke akiwa kwenye siku za eda zake yafaa kumuoa, yafaa kwenda kumposa. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala, musiazimie kamwe kufunga ndoa mpaka ule muda ulowekwa wa eda la mwanamke ufikie kikomo chake. Kwa hivyo hata haposi mwanamke uko kwenye eda, wala haolewi mwanamke uko kwenye eda mpaka ile muda wake ufanyeje? Ufikie. Ndipo hapa katuambia iddatul mar'a, eda la mwanamke, wa hiya al-ayamu allati, ni zile siku ambazo binqidhaiha, kwa kumalizika kwake zile siku, yahillu laha tazawuj, huwa ni halali kwa ule mwanamke tena kuolewa. Qala ta'ala fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, ni hii 49 katika suratul Ahzab, kwenye kifungu cha 3 leo tunachozungumza. Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nakahtumul mu'minati, munapooa wanawake waumini, thumma talaqtumuhunna, kisha mukawataliki, mukawapa talaka, min qabli an tamassuhunna, kabla hamujawagusa, kwa maana kabla hamujawaingilia, fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, hamna nyinyi kwao eda mutakalolihisabu. Mukaambiwa tu famatti'uhunna, wapeni cha kuwaliwaza, wasarrihuhunna sarahan jamila, na muache kuwaacha kuliko kwa uzuri. Hapa kasema fama lakum alayhinna min iddatin, hamna eda mtakalolihisabu. Na pia neno la Mwenyezi Mungu fatalliquhunna liiddatihinna, yote hurudisha kwa maana hii eda. Hapa aya ya kwanza suratul Talaq, munapowata wanawake, aliponadiwa mtume ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa, munapowataliki wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna, waateni kwenye eda lao, kwa maana waateni kwenye siku ambazo zimekabili tahara. Hatui mwanamke kwenye hedhi yake. Mwanamke ukimpiga talaka huko katika ada yake, hii huitwa talaqun bid'iyun, talaka ya bid'a. Lakini wameafikiana wanavyoni pia kuwa talaka inafanyeje? Inapicha hata mwanamke huko katika ada yake, lakini si talaka ambayo ndio muongozo aliotoa mtume.
Talaqu sunni, talaka ambao ni ya kisunna, ni ile kumuata mwanamke kwenye twahara ambao hukumuingilia. Uko kwenye ada, akatwahirika, akitwahirika ndipo ukamuacha bila kumgusa. Ina maana ukimgusa kisha ukimuata, sikuwa ya kuwa talaka hitapita. Lau ametwahirika kisha ukamuingilia kisha ukamuacha, sikuwa talaka hitapita. Talaka vile vile itafanyaje? Nkana itakapopita talaka, ukimuacha kwa hii talaka inayoitwa talaqun bid'i, ukamuata mwanamke kwenye ada yake, ni talaqun bid'i, lakini itifaki ya wanavyoni ni kwa hii talaka inafanyaje? Inapita. Na hiyo at-talaqu sunni ambao ni kumwacha mwanamke kwenye twahara ambao hujamgusa, wajua hii ni hikma imewekwa na huruma za Mungu kwa humrembo, kwa kuwa akitwahirika kisha ukamuingilia kisha ukamwacha, itakuwa umempa usumbufu maskini ya Mungu katika kukaeda. Kwa nini? Kwa sababu panaeda katika anwa'ul idda wa anwa'ul mu'taddat tutakavyozungumza, panaeda linaloitwa iddatul hamli, na iddatul hamli mpaka azae. Sasa mwanamke akitwahirika umuingilie kisha umpige talaka, ndio huo umemwambia keti mwaka eda, keti miezi 9, na kila mimba huja kwa miujiza yake. Aweza hata kapitisha miezi 9, ulomweka ni wewe kwenye kifungo hiko. Sasa Mwenyezi Mungu akaiweka sharia hii, muate atwahirike, una maazimio huntaki tena, basi mpige talaka kwenye twahara ambao hukumgusa, ili akaeda lake kurui 3 apache mvuli mwingine amvake. Alisi kadhalik. Lakini atwahirike umuingilie kisha unchie gerezani, manake ukimuingilia ikiota mimba, basi eda lake kumalizika mpaka azae, itakuwa umempa kifungo kikubwa sana. Lakini juu ya yote hayo, talaka hupicha kuningamana na muono wenyewe wa aya vile namna zinavyozungumza. Nafikiri hapa mambo yako wazi kabisa. Kwa hivyo aliposema fatwalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, waacheni siku za kukabili twahara yao, au waacheni kwenye eda lao kwenye twahara yao, kisha mudhabiti ile hisabu ya eda, mudhabiti kwa kuhisabu, kwa sababu ni ibada hii. Kwa hivyo ni ibada, lazima ujue imekoma wapi, ili kuna mawane fulani ambazo zimekuzuia wewe, zile mawane zifunguke kwa sababu ya kukamilisha ile hisabu, kwa wewe kuihisabu sawa sawa. Ama janibul fuqaha, ama kwa upande wa wanavyoni wa fiqhi walivyozungumza hii al-idda, wasema fal-iddatu hiya tarabbusul mahdudu shar'a. Eda ni kule kukaa mwanamke kulikowekewa mpaka kisheria, ni kule kukaa kwa mwanamke kulikowekewa mpaka kisheria. Maakhudhum min al-adadi, limechukuliwa temko hili kutokamana na idadi. Al-adadi ni hisabu. Lianna waqta al-iddati muqaddarun ma'dudu, kwa sababu wakati wa eda kumekadiriwa na kumehisabiwa. Kila eda lina hisabu yake, na utaona wanawake na sampuli zao za eda, ili usichecheke wewe mwanamume, kwa sababu haya mambo ambayo yanatuhusu sisi ni waume. Hachuhusu sisi kuketi eda, ya wahusu wake zetu kufanyeje? Kukaa eda. Dr. Abdul Azim Badawi katika kitabu chake Al-Wajiz fi fiqhi sunna wal kitabi al-aziz, angalia na yeye alivyozungumza kuhusu eda, asema al-iddatu ma tuhsihi al-mar'atu, eda ni lile ambalo analidhabiti kwa hisabu mwanamke, watauduhu min al-ayami wal aqra, na kule anakohisabu mwanamke kutokamana na masiku na kutokamana na zile twahara zake anazoingia ama ada zake anazozipata. Wahia ismun, eda ni jina, limuddatin tatarabbasu biha almar'a, ya muda ambao mwanamke hukaa anitazwiji na kuwata kuolewa,
baada wafati zawjiha, baada ya kufa mumewe, au firaqihi laha, ama mume kujitenga na yeye kwa talaka, imma bilwiladati, eda ima lije kwa kuzaa kuendiko kusha kwake, au bil aqra'i, ama kwa kule kuingia kwake kwenye ada na kutohirika kwake, au il ashhuri, ama kwa kuhisabu siku za miezi. Haya ni maneno ya Abdul Azim Badawi fi kitabihi alwajizi fi fiqhi sunnati wal kitab alaziz. Sayyidu Sabiq fi kitabihi fiqhi sunna asemaje? Ihtisabu al-iddati yabda'u min ujudi sababiha, kudhabiti na kuhisabu eda huanza kupatikana sababu yake. Kwa hivyo kuanza kupatikana sababu yake ni ima lianze eda kwa mwanamke pap kupigwa talaka, eda laanza, ama lianze eda kupatikana sababu pap mume kufanyeje, kufa, eda lio limefanyeje, limeanza. Wa huwa talaqu au alwafat. Sayyid Sabiq kisha katajawazi, ima ni talaka ama ni kifo. Talaka aachwe, eda lianze hapo kwa kutalikiwa yeye, ama afiwe, eda lianze hapo kwa yeye kufiwa. Wa ajmaa alulama ala ujubiha, na wanavyoni wamejikusanya juu ya uwajibu wa eda. Mwanamke wajibu, japokuwa eda wanawake wengine hawakai eda. Jamani, wanawake kwa uchakaramwe wao huachwa wasikae eda. Sasa ile kwa utungu wao, kwa kule kuachwa pengine japo kwa makosa yao, wao wakawacha ufanya kisasa. Si ameniacha na eda gani? Potele mbali. Eda si la mume shekh, ni sharia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakikatan wako wanawake huachwa na eda wasikae, na pengine kuachwa hajamaliza zile ayyama aqraiha, na akawa tayari ashamfanya mipangilio kabambe ya mwenye kushika nafasi, na eda bado hajafanyaje, hajalimaliza. Nyinyi Waislamu, masala ya nikaha na masala ya talaka kizungumzwa, wallahi alazim kinyume chake huwahusisi huona ukhalifu wa sharia tu. Hapa ni ukhalifu tu wa sharia, ukhalifu wa sharia kweli kweli, kama tulivyozungumza toka tuanze hii aya 49 kwenye sehemu tatu tunazosoma. Ni ukhalifu tu wa sharia, kuwatanwa ovyo ovyo, eda hazikaliwi. Mtu uko kwenye eda, nikaha juu ya safari. Mtu uko safari, muliwe uko huku, kule upiga ndoa kabisa, tabu moja kwa mbili. Kwa hivyo ni ukhalifu mwingi katika masala kama haya. Hivi ndivyo walivyozungumza watu wa lugha kwa jumla, pamoja na kusindikizwa na wanavyoni wa kifikihi katika kulizungumza suala hili la eda. Sasa hikmatu mashru'iyatiha, pana hikma gani ya kuwekwa sharia ya eda? Pana hikma gani mwanamke akiachwa ama mwanamke akifiwa awe atalazimika kukaa eda? Pana hikma gani? Asema hikma ya kwanza, Sayyid Sabiq asema maarifatu baraati rahim, ni kule kujua kuchakasika kile kizazi, hatta la yakhtalita al-ansabu ba'daha bi ba'd, mpaka kile kizazi kisitangamane baadhi yake kwa baadhi. Kwa hivyo lile eda ni uhakikisho wa kuchakasika kile kizazi. Isiwe umeachwa eda lisikaliwe, mara uolewe na una mimba ya mtu, ikawa sasa ni uzao watanganywa maji na kizazi kuchiliwa mbegu ya mtu mwingine. Sasa ikawekwa sharia eda ili mwenye kukaa eda awe safi kabisa. Akimaliza eda, akipata rubani mwingine, amemwanzisha upya, kinachoota si cha kwanza, kinachoota cha yule wa pili. Angalia hikma aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka akakwambia vaateni wanawake kwenye siku za kukabili eda lao, kisha ukaambiwa muate mwanamke kwenye twahara ambao hukumu ingilia. Angalia shekhe, hapa kwa ufahamu ninavyoona katika hizi aya, Mungu amekuelewa sana wewe kwa kuwa ndiye alokuumba, wala wewe hujielewi mno kulivyo anavyokuelewa Mola wako alokuumba Mungu. Kwa hivyo Mungu akujua mbinu zako zote, akuelewa, ndipo akakuwekea sharia.
sharia hii ikawa hukukekecha kwa kila upande. Ukiingia kwa hapa sharia inawe kwa hapa, ukiingia kwa huku sharia, kwa sababu ajua mwanadamu alivyo ni vile alivyomuumba Mungu. Akujua kwa kuwa ni mtu mjanja sana. Angalia hapa, sema vaateni kwenye siku za kukabidi twahara zao, na muate kwenye twahara ambao hukumuingilia. Maana yake ni maana yake ni kuwa wewe ushachukua uamuzi. Ikiwa umeamua humtaki tena umeamua humtaki tena, usichefue mambo kunchefuliana mwingine. Muate safi kama ulivyompata safi, na ajaye ankute uko safi. Lakini usifanye uchefuzi wako wewe kama mwanadamu mchefuzi. Umekachikiwa simtaki tena, lakini jua simtaki tena atamuage mimi ili uchefue kizazi. Ukimuaga kiote kiumbe ili na huwa kikeuka mpaka akishika ndoa iwe kizazi cha kutanganywa, uzao mmoja maji ya watu wawili, kizazi kimetiwa mbegu tofauti. Sasa mapema Mungu akwambia fatalliquhunna liiddatihinna, kwa sababu nafasi uitoe safi kama ulivyoipata, na mwenye kumshika amshike uko safi, akimuingilia apate kiumbe ambacho ni chake, si kiumbe cha mtanganyiko. Ndio hikma ya kwanza ya. Hikma ya pili ya kuwekwa sharia ya eda, tahyiatu fursatin lizawjain, ni kule kuandaa nafasi kwa mume na mke, liiadati alhayati zawjia, kuregesha maisha ya ndoa. Angalia Mwenyezi Mungu alivyo na hikma. In raaya anna alkhaira fi dhalika, umeona jambo la sharia tulipimeni kwa vipimo vya pande zote. Angalia hapa, hikma ya pili ni kuandaa nafasi kwa mume na mke, kwa ule muda wa mwanamke kukaeda, kumbe huwa nafasi ya fikra za pande zote. Mume afikirie na mke afanyeje? Afikirie, kwa kiasi ambacho eda hajamaliza aweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema, yuhdithu ba'da dhalika amra, akazusha jambo lingine. Jambo atakalolizusha Mwenyezi Mungu ni ukafikiria kwa mambo gani hatumefanya sisi, hebu ataturegeana. Mwanamke akafanya fikra na mwanamume akafanya fikra, lakini angaliana mbele, si pande zote haya mambo. In raaya anna alkhaira fi dhalika, waonapo kwamba kuwa kheri litapatikana hapa. Sasa kile kipindi tayari kimewekwa nafasi, Mungu amekupa ya kuwa hiki kipindi cha mwanamke kukaeda, nafasi kwa mume kuleta fikra ya kutanazal arudi, ama mwanamke kuleta fikra kutanazal arudi, lakini wakivona pana kheri. Kwa hivyo kama kuambiwa, ikiwa nyote mwaona ni kheri kuregeana, nafasi Mungu kawawekea. Lakini ikiwa si kheri, wa in yatafarraqa yughni Allahu kulla min saati, wakifarikana wakitengana, kila mmoja atankundua kwa saa yake. Huu apate mwingine ndio wasaa wake, na huu apate mwingine ndio wasaa wake. Lakini juu yote hayo nafasi hamukunyimwa, mumewekewa. Kwa sababu hata katika kuregeana kimaslaha Mungu asema in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, iwapo watataka maslahi, lengo lao la kuregeana ni kudumu maslahi, basi Mungu atatia taufiki. Sasa ikiwa kuna maslahi, itakuwa maslahi kila mmoja kubaki. Mafhum? Hiyo ni hikma ya pili. Hikma ya tatu ya kuwekwa sharia ya eda, mwanamke akaeda, atanwihu bifahamati amri nikah, ni kulikuza, ni kuliweka juu hili jambo la ndoa, kwamba kwa hili jambo la ndoa jamani ni jambo kubwa sana. Kwa nini? Haithu lam yakun amran yantadhimu illa bijam'i rijal, halikuwa jambo la kupangika isipokuwa kwa mkusanyiko wa wanaume. Angalia siku ya ndoa shekhe, bwana harusi utafikiri sijui ni rais wa kutoka wapi, uheshimiwa kweli kweli shekhe. Wachu ndio huenda mbio, yeye kimya, joho pia huveshwa. Kilemba tu kikichecheka kidogo, si ruhusa yeye kupeleka mkono wako, si juu yako shekhe. Kuna watu tayari wamefanya nini? Ile siku huwa ni siku moja muhimu sana shekhe, ni siku kubwa sana.
na wewe peleleza. Siku hiyo ikikupicha huipachi tena katika maisha yako. Hata ukawa milionia wewe, huoa ukiata. Ifanye harusi ya mke wa pili, uizidishie karamu na uizidishie shamra shamra, lakini atakwambia katu shekhe, harusi ni ile ile ya kwanza, ile ile siku ya kwanza ambapo watoka kwenye ubarobaro, ile ndio hasasi za hali ya juu. Kwa mimi shekhe, hii ni nafasi ya kipekee, au sivyo? Na siku zote la kwanza ndilo lilivyo. Wewe ukimsikia yule mwanamke alonjibu mwenzake wakati alipomfanyia maneno ale ya kike kwa kuwa ameolewa, yeye ni mpya, huu ni mkukuu. Hal yastawi thawbani thawbun bihil bila wa thawbun fi aidi albai'ina jadidun. Angalia leo alivyojibu, alimwambia naqil fuadaka hifushita min alhawa, lakini kamwambia mal hubbu illa lilhabibi alawwal, kam min manzilin fil ardi ya'lafuhu alfata wa haninuhu abadan li awwali manzili. Hata wewe mweneji ukioa mke wako wa kwanza kwa pendo la hali ya juu kidini, katu hata ukamuoa nani ama hata ukaolewa na nani, kite kwa ule wa kwanza shekhi, kite kwa ule wa kwanza. Tumefahamiana sana. Kwa hivyo nafasi imewekwa ikiwa maslahi yatapatikana. Kisha akasema haifunguliwi isipokuwa kwa hiki kipindi cha kungojewa kirefu. Sasa ukaambiwa ukiwahiwahi kabla eda halijaisha, wewe unamregea tu mwanamke, mfano talaka ikiwa rajihi. Tusikilizeni vizuri sana, ni milango muhimu tena kwangu mimi na kwa nyinyi wasikilizaji, kwa sababu ndipo penye tatizo kubwa sana. Uko kwenye eda mwanamke, eda la kuachwa, basi moja kwa moja ukigeuza dira kwa kwa kile kipindi umepewa, ile muda wa eda ni kipindi cha wewe kuleta mafikra, ndipo ukaambiwa mwanamke ukimwacha ni akaeda wapi? Nyumbani kwako, osi nyumbani kwako, huna ruhusa kumtoa wala hana ruhusa yeye kutoka. Kwa nini kweli abaki kwenye nyumba yako na umemwata? Na pengine kwenye kumwata kwake mumetofautiana kimaneno, mukasukumiana maneno, haya mmekuata. Kisha lakini ukaambiwa sherehe, ukaambiwa jua yote hao hapo nini, umechegeshwa kwa mbali kwa kuwa yaweza mukatanazal. Mume akigeuza tena, waambiwa shekhe, sikuwa mumeatana ni kila mtu kitanda chake, eti umeatana mke ndiye akalale sitting room, wewe ndio ukalale kwa rumu yake, ama hapo kwa rumu yeye alale chini, mume alale kitandani. Na ukimwambia wewe mbona yele itio, akamwambia chwe tena hatumeatana, kwa nini mvuli wangu wewe ile kikwecho maneno le makorobwe mambo chwe tena wataka nini kwani kwangu nitaka nini? Wewe hujui kwamba kwa mpaka sasa ni mke wako? Nyanya alokwambia takunyukia hiya tena pale iti tanyua na kitu ya kwamba nyanya alokwambia, manake huona kwamba wametengana tu. Alisi kadhali nini, ni ahkamu ambazo hazivikani shekhi. Haya mambo ya ndoa na mambo ya talaka afikiri hivikana kwa Uislamu, kana hivikana haya mambo ya ndoa na mambo ya talaka Kiislamu. Mtu angalimwata mke wake mara 6 kisha kanrudia, yeye huona umo tu huata kirudi nini? Kwa kuwa hizi ni ahkam billahi hazivikani, ndio ukaona watu hufanya watakao. Sasa mwanamke wetu wa kisasa, hata wasomi sikiza wanawake alhamdulillah usoma, lakini hawa kina mwehu amelala hapo chini, ukimwambia wewe nyuka wewe ndo yale pamoja, atakwambia hapana, wewe ni hata simvuli wangu wewe. Kambe hela chi akili mwanamke, ndiyo mimi simvuli wako, mbona mmekwambia uketi hapa hii nyumba ndangu mimi, na wewe si mke wangu, mmekuata ningekukutoa ndio si wewe, hiyo si hari yako, hiyo ni hari takutolea maneno kibaharia kitonyi ile sampuli. Lakini angalia, kumbe at-talaqu raj'i huhisabiwa kuwa mke ni mke wa ule mvuli. Lao mumelala tena mto mmoja shekhe, sio mchezo, munalala kichanda kimoja upande mmoja, na talaka imefanyaje? Wahisabiwa ni mkeo.
lao utageuza dira, umpekee mikono, akunyamazie, ule umwingilie, sio halas asizie kichamba. Ni mke wako kama kawaida, ndio ushanrudia. Tumefahamiana? Kwa hivyo waambiwa kumrudia kwa kumgeuza ukamfanya, ama kwa kumwambia wajua habari iliyoko imesha kurudia. Tena angalia wanavyoni, hata katika Sharhul Mumti ala Zadil Mustaqni anasemaje? Anasema mwanamume akishakwambia amekurudia, amekurudia, hata kama hutaki amekurudia, rujaa ishapatikana. Na akikugeuza, akikuingilia, tayari imefanyeje? Ushamregea. Lakini waambia chunga kwenye hizo siku hajamaliza eda lake. Akimaliza eda lake, hukumu zimesimama ni nyingine. Hawezi kumaliza eda lake kisha kwambia talaka hii nrejea, ati jamaa hicho talaka rejea. Ni sawa bwana, hatutaki balaa tena. Haya nrejea kweli. Kwa sababu si unaona nafasi ya kuregea. Ukisema nitalaka rejea hii, lakini eda limekwisha. Eda likiisha huwa si rejea tena, huwa nshati uregeshwe. Alesi kadhali ile uko kwenye eda nrejea kweli, huoni wewe mwenyewe hicha talaka rejea, kwa kuwa kuregea wewe mwenyewe huambiwi. Sharia kimya kwa sababu imekuruhusu. Lakini eda likiisha si rejea tena, nkuregeshwa. Alesi kadhali ndipo ukaambiwa mwanamke akimaliza eda lake, nikaha mpya, mahari mapya, yani kama sasa waanza mwanzo. Kwa hivyo hapa hukuregea mwenyewe, umefanyaje? Umeregeshwa kisharia. Lau kwamba kwa hii eda na mambo ya nikaha na talaka yangeachwa tu hivi hivi, wanavyoni wangesema ingekuwa kwa manzila lu'bi sibyan, kama daraja mchezo tu wa watoto wadogo. Akitaka leo anaoa, kesho anafanyeje? Anaacha. Na huoni pia sasa kwa wale watoto mara nyingi sasa nikaha kwao ni mchezo tu, alesi kadhalik ni mchezo. Na wao wana msemo siku hizi kwambia bwana siku hizi nkana mafungua tomato ile kwa kama mafungua tomato, kwamba kwa wanawake ni wengi. Sasa kijibarobaro akimpacha mke humuaga mapema. Bwana adab na nidhamu. Ukileta mchezo mimi na wewe sina kesi bwana. Sasa waanze miujiza yako kikora. Ukiniletea mchezo sina kesi. Maana ukimfanyia mkono hii maana uko tayari kwa. Ukileta mchezo taenda bwana, taenda. Na ukienda nakwambia ikiwa ni asubuhi saa 10 nishaweka mwingine. Nifahamiana? Silo lengo la ndoa, Sheikh. Sasa hiyo tunaita mchezo wa sibian, mchezo wa watoto wadogo. Alesi kadhalik, si kwa kuwa muaga mwanamke ukantisha mapema, ya kuwa ukichecheka watoka, ukitoka ingia, si hivyo, haendi hivyo. Huu ni mpango maridadi ulowekwa na sharia hii, ilopangwa na Al-Hakim ambaye ni Mungu mwenye kuweka kila kitu pahala pake. Hikma nyingine ya kuwekwa sharia ya eda ni kwa masalihun nikah, ni kwa kuwa maslaha ya ndoa hayawezi kutimia hata yutina anfusahuma ala idamati hadha al-aqdi dhahira, mpaka wafahamu wote wawili, mume na mke, kudumisha kifungo hiki cha udhahiri kuwa ni kifungo cha kudumu mpaka litokee ambalo halina mudi. Fa in hadatha hadithun, kikitokea chenye kutokea, yujibu fakan nidham, chenye kutokea kikawajibisha kuvuruga ile nidhamu. Sasa hiyo hakuna nidhamu tena ya utaratibu. Lam yakun buddun min tahqiqi surati al-idama fil jumla, itakuwa hakuna budi sasa kuihakikisha hii sura ya dawama iliyotakiwa kulingamana na piksha hii na jumla ya maneno haya tuliyopata, ndiyo lengo kudumu. Lakini limetokea jambo halina budi la kukacha hiyo dawama, itakuwa maslahi kuandama hili. Bi anta tarabbasa muddatan tajidu litarabbusiha balan wa tuqasi laha inaan, apewe muda wa kukaa. Iwe mwanamke kwenye kukaa kwake kidogo itakuwa nkutuliza akili yake, na kidogo itakuwa ni kuushusha ule nzigo wa kero.
alokuwa akibebeshwa na mwanamume wa kero, alokuwa akinkera mwanamke wa wachu tu nyakangia nyakatoka. Umeona kwamba kwa sharia ya Kiislamu kila upande umezungumza ili kila mmoja aketi katika dunia hii kwa maslahi yake, hususan kwenye hayatun inayojulikana kama hayatun zawjia. Hii ndiyo hikma za kuwekwa sharia ya eda. Haya, je, baada ya hikma hizo, sampuli za eda sasa, anwaul idda, hizi eda sampuli ngapi? Haya, tuzisikizeni sampuli za eda. Mwanamke hukaa eda gani, mwingine akakaa eda gani, kulingamana na ilivyozungumzwa na sharia. Asema sampuli za eda kama zinazofuata. Kuna eda jama linaloitwa iddatul mar'ati allati tahidhu, eda la mwanamke ambaye hupacha ada, mwanamke ambaye huingia kwenye ada sawa sawa. Sasa huu una eda lake, na eda lake ni 3 hiyad, ni hedhi 3 ama tahara 3, ikiwa tutasimama kwenye msimamo atemko, ikiwa ni almushtarak baina alhaidhi wa tuhur. Kwa hivyo ada 3 ama tahara 3. Na kina Imamu Shafi na kina Abu Hanifa kwenye kutafautiana kwake, hata hii tu kutafautiana ni huu kuhisabu kwa ada, yule kuhisabu kwa tahara. Mmoja akasema mwanamke basi, yani eda lake ikiwa ameatwa, ikiwa tutatasiri alquru kwa maana tahara, basi ni aanze hisabu yake kwa kuingia kwake kwenye tahara. Kwa hivyo ni vile vile nilivyoambia, atahesabu tahara, ada tahara, ada tahara, eda limeisha. Alosema tuhisabu kwa kuingia adani, itakuwa ni kuingia ada, kutahirika ada, kutahirika ada, eda lake limefanyaje? Kwa hivyo hili ni eda la mwanamke ambaye anapata ada yake, anaingia kwenye tahara zake 3. Kuna eda linaloitwa iddatul mar'ati allati yaisat min alhayd, eda la mwanamke ambao basi ashakachikiwa na ile ada, ada imekachika, hapachi tena, yaisat wa hiya 3 ashhurin, eda la mwanamke huu miezi 3. Tena jamanini, tofautisheni kama wanavyotofautisha wanavyoni. Wanavyoni wanasema ada ya mwanamke mbahari kubwa sana ambao haieleweki na yote. Venene venye kupata hii ada kushindwa kuielewa wakati mwingine. Ndipo kina Uthaymeen wakasema ni lango mpana, bahari ndefu sana, kwa sababu huja kwa miujiza mingi sana. Sasa la mwanamke ambaye hapachi ada ameambiwa akaeda miezi 3. Mwanamke ambaye hupacha ada akaikuru 3, akihisabu siku za tahara yake haifiki mwezi. Alaysa kadhalik? Siku za kuru yake haifiki miezi 3. Mafhumu? Kwenye kupacha ada, kutahirika, kupacha ada, kutahirika, apache ada, haki waweza kuhesabu ni siku ambazo ni chini kabisa ya miezi 3, tena hupichana. Kuna wengine ambao hukaeda kwa kiwango cha chini zaidi kulingamana na desturi ya nini, ya ada yake. Lakini ama almar'atul yaisa, mwanamke ambaye damu imekatika, huyo ameambiwa tu ni 3 ashhurin, kwa sababu hapachi ada. Kama ingekuwa hupacha ada, angelihesabiwa kwa tabia ya ada yake, angeipata hata kama siku 20 na kwenye kukaeda kwake. Lakini huu imekatika, hapachi, akapigwa miezi 3. Watatu, sampuli ya 3 ya eda ni iddatul mar'ati allati mata anha zawjuha, ni eda la mwanamke ambaye amefiwa na mumewe, maarufu wa hiya 4 ashhurin wa 10, ni miezi 4 na siku 10. Lakini waambiwa ma lam takun hamila, iwapo hatakuwa na mimba. Ina maana akiwa na mimba lishageuka sasa, itakuwa si miezi tena 4 na siku 10. Ikiwa itakuwa na mimba, itakuwa eda litabadilika vipi? Atakaeda vipi? Mpaka afanyeje? Mpaka azae. Umeona namna eda zile namna zinavyobadilika, alaysa kadhalik? Tayeb. Kisha iddatul hamil, likigeuka iddatul hamil itakuwa hatta tadha, na tutafafanua kidogo.
wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Mafhum? Isha kuwa yani kumalizika kwake eda mpaka afanyeje, mpaka azae. Sawa? Sasa pengine unaweza kuulizwa swala moja. Unajua hii milango iliyopita kuna masuala mengi mliniuliza na mimi nikawauliza vile vile, na itakuwa hivyo hivyo. Mfano, muda ambao ni mno kujulikana wa mwanamke kukaa mimba ni miezi mingapi? Miezi 9, au si? Hiyo ndio ghalib, miezi 9. Lakini mwanamke aweza kuketi na mimba yake zaidi ya miezi mingapi? Zaidi ya miezi 9. Sasa hebu tuweni hadhir, mwanamke ambaye una mimba akaachwa ama akafiliwa, kwa hivyo kumalizika eda lake mpaka afanyeje? Azae. Alipofikisha miezi 9 hakuzaa, na miezi 9 sasa imekamilika na mimba ni miezi 9, yeye akaendelea. Sasa ikawa ameenda mwezi wa 10, mwezi wa 11, aendelea tu. Mwasemaje hapo sasa? Likome eda kuwa tayari lishamalizika kwa kule kilipindi miezi 9 imeisha, ndio siku za mimba, ama ataendelea huko edani maadamu hajazaa? Mwasemaje hapo? Naam, mpaka jamani, miezi 9 imeisha, si ni miezi 9 imeisha? Na miezi 9 sizo siku za mwanamke kubeba mimba. Lakini barakallahu fikum, ni hivyo hivyo Mwenyezi Mungu amesema wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, kwa hivyo mpaka azae tu. Na wallahi alazim, tuwaombeeni Mungu kina dada zetu wengine ambapo hivi sasa twazungumza wenda kumaliza mwaka wa 3, ambapo mwanamke miezi 9 akifikia mwezi wa 5 tu saa zote hukushtakia ndachoka, lakini miaka 2 shekhi wako wakuombea Mungu ape salama inshallah. Lakini sisi hapa katika hizi ahkamu ni kwa kuwa eda lake kumalizika mpaka afanyeje? Mpaka azae, ndio eda la almaratul hamila. Kisha ikhwatal iman, pana iddatu ghairi almadkhuli bi, iddatu ghairi almadkhuli bi, eda la mwanamke ambaye hajaingiliwa, ambao ni mwenzangu aliniuliza swala kumwambia itakuja kwa sababu tunaendelea na himada. Mwanamke umemuoa, baada dhalika hukumuingilia, eda lake sasa anakaa eda vipi? Iddatul ghairi almadkhuli bi, zauja ambaye hajaingiliwa, intuliqat, anapoachwa. Ndiyo aya yetu ambayo tunaitafsiri, asema fala iddata laha, mwanamke atakuwa hana nini? Hana eda. Kwa neno la Mwenyezi Mungu ya ayyuhalladhina amanu, aya 49 suratul Ahzab, idha nakahtumul mu'minati, munapowaoa wanawake waumini, thumma talaqtumuhunna, kisha mukawapa talaka, min qabli an tamassuhunna, kabla hamujawagusa kwa kuwaingilia, sikuwagusa hivi, fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, hamna nyinyi kwao eda mutakaohisabu. Kwa hivyo hawana kukaa eda ikiwa mumewaoa, ndoa imepita, kisha mukatoa talaka kabla hamujawaingilia. Lakini asema 49 suratul Ahzab, fa in kanat ghaira madkhuli biha, ikiwa hajaingiliwa, wa qad mata anha zawjuha, lakini mumeo yakafa. Umeona, amemuoa hakumuingilia, mwanamke hana nini? Hana eda. Lakini yule alomuata hajamuingilia, ambao mwanamke hajazimiki eda, akafa, sharia kwambia fa alaiha alidda, atalazimika akae nini? Akaeda, kama lau kana qad dakhala biha, kama ambavyo atahesabiwa kama aliyemuingilia. Liqaulihi ta'ala, kwa neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, walladhina yutawaffawna minkum, na wale wanaokufa miongoni mwenu, wayadharuna azwajan, wakawaata wake, yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10. Sasa akiacha akifa
huyu amelazimika eda, ahukumiwa kama ambaye ameingiliwa, kwa hivyo ataka eda. Ahkamu hapo zimekuja kwa pande mbili. Wa innama wajabatil idda, sikia wanavyoona wasema, kwa nini amewajibika eda? Amewajibika eda alaiha wa in lam yadkhul biha, japokuwa hakumuingilia, wafaan lizauji almutawaffa, kwa kutekeleza, kwa kumtekelezea hishma ule mume ambaye amekufa, kwa sababu hata hiyo ndoa ilipopicha ahisabiwa ya kwamba ni mkewe. Alipomuacha hata ile ndoa huhukumiwa rajia, au sivyo? Kwa sababu ntalaka ya kwanza, na ikiwa ntalaka ya kwanza mke huhisabiwa ni mke. Lakini hapa kukapicha hukumu hakumuingilia mwanamke asilazimike na eda, na dhalika hukmu Allah anzalahu ilaina, ni hukumu wa Mungu aliyoteremshia. Lakini asema akifa akalazimishwa eda, akae eda wafaan lizauji almutawaffa wa muraatan lihaqihi, na kwa kuchunga haki yake. Ahkami mbili zimepicha hizo kwa mwanamke aloachwa na hajaingiliwa. Kisha kuna eda, Waislamu watukufu, iddatul madkhuli biha, eda la mwanamke ambaye amefanyaje, ameingiliwa. Sasa mwanamke ameolewa akaingiliwa, asema wa amma almadkhulu biha, ama yule mwanamke aloingiliwa, kwenye kuingiliwa kwake huyu mwanamke ni lazima awe ni mmoja kati ya pande mbili, imma an takuna min dhawati alhayd, ima awe ni katika wanawake wale ambao hupata ada zao kisawasawa, wa imma an takuna min ghairi dhawati alhayd, imma wawe katika wanawake ambao hawapati ada zao sawa sawa. Sasa basi, ikiwa ameingiliwa akaachwa na ni katika wanawake ambao hupata ada zao sawa sawa, fa'iddatuha thalathatu quru, itakuwa ida zao ni quru tatu, ile tahara tatu ama kuingia kwenye ada mara tatu. Qala Allah Ta'ala, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Huyo ni mwanamke ambao ada yake anaipata. Suratul Baqara aya 228. Tayib, huu ni iddatul haid. Sasa kuna iddatu ghairi alhaid, ikiwa ni mwanamke sasa si yule anayepata ada yake kisawasawa. Fa in kanat wa in kanat min ghairi dhawati alhaid, ikiwa katika wale wanawake ambao hawaingii katika ada, hawapati ada, kwa hivyo tayari fa iddatuha thalathatu ashhurin, itakuwa ida lao miezi mingapi? Miezi mitatu. Na hili asema la sadikisha kwa mtoto mdogo ama kwa mzee yule aliyefikia miaka ambao ada yake imekatika, basi itakuwa eda lake ni thalathatu ashhurin. Hapo akagawanywa sehemu mbili, ni eda lingine hilo. Kisha pana na eda ambalo linaitwa hilo iddatul ya'si, ni tayari thalathatu ashhur. Mafhum? Kuna na iddatul hamili, na iddatul hamil tayari lishatajwa, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, wenye mimba basi eda zao ni kule kuzaa kwao. Hii pia ni sampuli katika eda. Kisha kuna eda lingine, iddatul mutawaffa anha zawjuha, eda la mwanamke alofiwa na mumewe. Tayari hilo ni maarufu. Eda la mwanamke alofiliwa ni miezi minne na siku 10. Hizi ndizo sampuli za eda ambazo zimetajwa katika vitabu vya kifikhi, ambazo zote zimenaswa katika Qur'ani tukufu. Sasa kwenye hili tutazitafsiri aya ambazo ziko katika suratul Talaq ambazo zimekusanya haya. Baada ya hapo, akipenda Mwenyezi Mungu, itabidi pana ahkamu nyingine, wapi ukiacha hufai kutukua mahari na wapi ukiacha wafaa kutukua mahari, tena kufaa kutukua mahari kiasi gani. Hata tukisema, lakini itabidi tuzithibitishe kwa aya, ndivyo sivyo? Yule ambaye anataka mathalan, kana aya inavyosema, wa idha aradtum mustibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhunna shay'an
atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Wa kaifa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd. Hapa ikiwa umetoa kintwara na nrundiko la mali, ikiwa ni mahari yake ushampa mwanamke. Unajua Waislamu watukufu kuwa mahari ni kiwango chochote hakitakacho mwanamke. Tulijua hilo. Mahari ni haki ya mwanamke na chochote hakitakacho tu. Ikangia suluhu kwa neno la Mtume kwa kusema baraka zaidi ya mwanamke kuolewa ni yule ambaye mahari yake ni ya chini, lakini si kwa kuwa kumesukwa kwa mikakati ya kuwa mwanamke asipawe rundiko la pesa, pintwara pesa nyingi. Kwa hivyo hata mwanamke mahari yake kwambia anataka 500,000 ni haki yake, si hiari yake. Alema masala kwamba kwa jamaa 500,000 basi bwana, 500,000 ndarengwa, manake ndakwenda umepigwa kibachi cha kisawasawa. Sasa huna namna, ndafanya pumzi. 500,000 basi kutaoleka kwa namna gani? Hiyo ndio kutuambia tusioeni. Mwana we, si lazima ukali, tefuta namna na kuzungumzwa mezani. Basi kuna hadithi mtu aliolewa kwa kulu Allahu. Ndio ataka naolewa kwa kulu Allahu. Tefuta mahari akisawasawa. Hii ni haki, mwanamke akiitaka lazima hapa. Lakini tukija kusikizana, kukitolewa tu kitu kidogo cha kufanisha hili jambo, hapo ndipo penye baraka, kwa sababu wasiangalie tamaa, waangalie hili la dini na hili la ibada kufanyeje kupita. Sasa ikiwa ushampa mwanamke mahari, baada dhalika wanataka kufanya mabadiliko yako, waambiwa huna haki wewe ya kutukua chochote, usimpokonye chochote. Kwa nini umpokonye na tayari mshachunguliana siri? Ushamuona alivyo, ashakuona alivyo. Sasa taka kumpokonya kiwango chote na tayari ushamuelewa alivyo. Sharia ikatukataza, lakini ikachuruhusu kwa upande mwingine. Mumeoa, mukatoa talaka na mahari mkafanyeje? Mumesalimishia kiwango ni sawa sawa. Basi sharia ikakwambia basi mnaweza kuchukua nusu wa kile mlichokitoa, isipokuwa mkisikizana kwa kusamehe. Mwenyewe alopewa asamehe, ama alokuwa na jukumu la ile ndoa asamehe. Zote hizo ni ahkam zinafungamana na masala ambayo yanafungamana na talaka. Sasa ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasemaje, alimnadi Mtume kwenye hii suratul Talaq, ya ayuhan nabiyyu, ewe nabii. Si tulisema mwanzo wa suratul Ahzab ameitwa ya ayuhan nabii takriman wa ta'dhiman wa tawqira, ambapo hakutajwa Muhammad isipokuwa pale ambapo Mwenyezi Mungu ataka kutolea habari tu. Kumetokea tokeo, alitaje jina kwa kulizima lile tokeo. Nkama tokeo la watu kusema Muhammad hakufa na Muhammad alikuwa amekufa. Sasa ikawa lazima kupache maelezo ya Mungu, ikawa lazima aeleze kwa kulitaja jina lake, wama Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusul. Na kwa tokeo lililotokea kuwa Mtume Muhammad alimpanga Zaidi kumfanya mwanawe, akatukua hukumu zozote za mwana kwa babake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliporekebisha suala kama hili na wacho ile kunena ya kuwa Zaidi ni mwana wa Mtume Muhammad, au lile alilolichelea Mtume kuwa baba amegeuka kisha kumuoa nani, zikavundwa zote hizo, Mwenyezi Mungu kamweleza Mtume kisha kataja jina lake kwa kuantolea habari, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ama kumweleza kuwa ni mjumbe wa Mungu pia kataja jina lake, Muhammadur Rasulullah walladhina, mpaka mwisho. Lakini ilipochanguliza kitu muito adatun nidai ya, hakumuita kwa jina lake, akamuita ya ayuhan nabiyyu, ambapo mitume yote katika Qur'ani kama tulivyoeleza muhadhara nyuma aliitwa ya Musa, ya Isa, ya Daud, ya Yahya, ya Zakaria, wote wakatajwa kwa majina yao, ta'dhiman wa takriman. Ya ayuhan nabiyyu, ewe nabii, idha talaqtumun nisaa, munapowata wanawake,
fatalliquhunna liiddatihinna, waateni kwenye siku za kukabili tahara yao, au waateni kwenye eda lao, siku ambazo za kabili tahara yao. Wa ahsul iddata, kisha dhabitini hisabu ya eda, ili kusitokee tatizo la kutanganywa mambo kwa kutoshika hisabu sawasawa. Wattaqullaha rabbakum, kisha mcheni Allah ambaye ni mlezi wenu, Mungu wenu mlezi wenu. La tukhrijuhunna min buyutihinna, musiwatoe kwenye majumba yao. Wala yakhrujna, wala wao wasitoke, illa an yatina bifahishatin mubayyina, mpaka walete ovu lililo wazi. Wa tilka hududullah, Mungu asema hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Wa man yataadda hududallahi, na mwenye kukiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, faqad dhalama nafsahu, hakika amejidhulumu nafsi yake. La tadri, hujui wewe, laalla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Mwenyezi Mungu akazusha jambo lengine baada ya hapo. Kule kuwata na mwanamke kubaki kwenye nyumba ya mume kukaa eda lake, huweza kukatokea mengine ya mabadiliko ya watu kurudiana. Fa idha balaghna ajalahunna, wafikishapo muda wa kukaa eda kwao, fa amsikuhunna bima'ruf, basi bakini na wao kwa wema. Au fariquhunna bima'ruf, ama tengana na wao kwa wema, achaneni na wao kwa wema. Wa ashidu dhawi adlin minkum, shuhudisheni walo waadilifu katika nyinyi. Wa aqimu shahadata lillah, kisha simamisheni ushuhuda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Dhalikum yu'adhu bihi, hayo huaidhishwa nayo man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote mwenye kumwamini Mungu na siku ya mwisho. Wa man yattaqillaha, na mwenye kumcha Mungu, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu humpa ndia za kutokea, ndia nafasi za kutoka kwenye matatizo. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na humruzuku kwa namna ambavyo hakutazamia. Wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, na mwenye kumtegemea Mungu basi Mungu atamtosha. Inna Allaha balighu amri, Mungu ni mwenye kutimiza jambo lake. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, hakika amefanya Mwenyezi Mungu kila kitu kwa hisabu na makadirio na kwa kipimo maridadi. Wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, na wale wanawake ambao zimekatika ada zao katika wanawake zenu, wale ambao ada zao zimekatika, tulozungumza min nisaikum, katika wake zenu. Inirtabtum, mukiwa na shaka hawa eda lao kweli wanakaa vipi na hawapati ada, basi fa'iddatuhunna 3 ashhurin, eda lao ni miezi 3. Pia wengine wallai lam yahidhna, na wale ambao hawapati ada kabisa, kama watoto wadogo, wazee wale waliofikia umri ambao ni hilo la kukatikiwa hivyo, pia wanaingia katika hukumu ya eda ya 3 ashhurin. Eda lingine wa ulatul ahmali, na wanawake wenye mimba, ajaluhunna, mda wao wa kumaliza eda, an yadhana hamlahunna, ni kule kuzaa, kuziweka mimba zao kwa maana ya kuzaa. Wa man yattaqillaha, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu min amrihi yusra, humjalia mambo yake yote yakawa mepesi. Kisha akasema dhalika amrullahi anzalahu ilaykum, hiyo ni amri ya Mungu alowashushia nyinyi. Yote tulozungumza haya ni amri ya Mwenyezi Mungu alowashushia nyinyi. Wa man yattaqillaha, na mwenye kumcha Mungu, yukaffir anhu sayyiati, Mwenyezi Mungu atamsamehe, atamfutia makosa yake. Wa yu'dhim lahu ajra, na atamfanyia malipo makubwa. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, alia Mwenyezi Mungu asema wawekeni humo pahala ambapo nyinyi mnakaa kwa kadiri ya mapato yenu, kiasi cha mapato yenu mnaopata pale mnapokaa, ndio wakalisheni hao wanawake. Wala tudharuhunna litudayyiqu alayhinna, musiwaletee madhara kwa lengo la kutaka kuwadhiki. Wa in kunna ulati hamlin, wakiwa wanawake wana mimba, fa anfiqu alayhinna, vagharamikieni kwa kuwapa chakula na masurufu, hatta yadhana hamlahunna, mpaka wazae, mpaka waziweke mimba zao. Fa in ardha'na lakum, sikiza hukumu nyingine, wakiwanyonyeshea nyinyi, wale wanawake washazaa sasa, huwanyonyeshea watoto wenu.
faatuhunna ujurahunna, wapeni ujira wao. Wanawanyonyeshea watoto wenu, wapeni ujira wao. Wa'tamiru bainakum bima'ruf, kisha kaeni kwa kushauriana kati yenu, tena kwa wema. Wa in ta'asartum, mukipata uzito, mukishindwa kuelewana kati ya ujira, sasa fasaturdhi'u lahu ukhra, basi anyonyeshwe ule mtoto na mwanamke mwingine anyonyeshe, kisha wewe unlipe. Kwa nini yote haya? Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, ni ili tu atoe mwenye wasaa kulingamana na wasaa wake. Wa man qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye amedhikiwa katika riziki zake, falyunfiq mimma atahu Allah, ni atoe kulingamana na vile alivyopewa na Mwenyezi Mungu. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, haikalifishi Mungu nafsi isipokuwa kwa vile alivyoipa. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, Mwenyezi Mungu atajalia baada ya kila uzito, Mungu ataleta faraja na ataleta wepesi. Ni aya katika suratul Talaq. Tulioitafsiri sura hii mwanzo mpaka mwisho, tumeitafsiri ili kuzitaja zile ahkam zinazohusiana na wanawake na sampuli zao za eda. Biidhnillahi alkarim, hii ni sehemu ya 3 tulomalizia katika aya ya 49 katika suratu Al-Ahzab. Lakini itabidi kitu kimoja, biidhnillahi alkarim, kesho siku ya Jumamosi, kabla sijaendelea na aya ya 40, ni aya zilizoko katika suratul Baqara zilizokusanya yaliyobaki katika mambo yanayohusiana na talaka. Tutazitafsiri hizo aya na tuziangalie ahkami zilivyo, ili iwe yote yanayohusiana na talaka tushayazungumza. Mtu ni kusikia kanda tu na kujirekebisha, itakuwa ni juu yake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.